Kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na sakata la mchezaji Yusuf Kagoma pamoja na wananchi Young Africans na kila ambacho Young Africans ambacho wameweza kuzungumza kwamba ni msimamo wao, lakini kauli pia ya mchezaji Yusuf Kagoma ameweza kuzungumza. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Yusuf Kagoma kwamba mkataba wa Young Africans na yeye hauna issue kwa sababu au kufuata taratibu zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kufuatwa katika mkataba kwa kila ambacho yeye ameweza kukizungumza. Lakini kwa upande wa Young Africans, msimamo wao ni mmoja tu kwamba Yusuf Kagoma aweze kutoka hadharani na kuweza kuomba msamaha kwa klabu ya wananchi Young Africans, na wao watampa go ahead kwa yeye kuendelea kukipiga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa za ndani ambazo zimetokea zinadai kwamba mambo yalikuwa yanahusisha wachezaji wawili ambao ni Kibabage pamoja na Yusuf Kagoma, na pesa ambayo ilitolewa awali na Young Africans ilikuwa inahusisha mchezaji Kibabage. Lakini baadaye baada ya Yanga kusikia taarifa kwamba Simba wameenda kumalizana na mchezaji Yusuf Kagoma ambaye wao pia walikuwa wamekwisha kufanya naye mazungumzo, lakini bado walikuwa hajakamilisha kila kitu, wakaingiza pesa nyingine tena na wakadai pesa ya awali ilikuwa kwa ajili ya mchezaji Yusuf Kagoma na sio Kibabage. Hivyo pesa ambayo wameingiza awamu ya pili ndio inamhusisha mchezaji Kibabage. Mambo yamekuwa hivyo, kila mmoja akizungumza la kwake, mtafaruku umeendelea kutokea. Nani yuko sahihi kwa upande huu? Tunafahamu pia TFF waliwapa nafasi Yanga na mchezaji Kagoma waweze kulimaliza ili swala kwa upande wao, na Yanga wameshatoa nini hasa wanakihitaji kutoka kwa mchezaji. Mambo yanaendelea kwa hivyo, maoni yako tujuze ni yapi, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuendelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.